Tukiachana na hayo, chama cha Ami Ma Lukenya kimefika mahakamani kikitaka shughuli ya ubomoaji kusimamishwa katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos. Hayo ya kijere, kaunti ya Machakos pia ilitaka kushirikishwa katika kesi hiyo. Jaji wa mahakama ya mazingira katika kaunti ya Machakos Bi Annette Nyakure amesikiza kesi hiyo. Miongoni mwa mawakili wanaowakilisha chama hicho ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa mawakili chini ya chama cha ushirika cha Ami Ma Lukenya. Chama hicho kimewasilisha ombi kotini likitaka ubomoaji wa nyumba unaoendelea Mavoko, kaunti ya Machakos kusimamishwa. Jaji anayeshikilia kesi hiyo katika mahakama ya mazingira Annette Nyakure alimpa Musyoka wakati wa kuwasilisha hoja zao. Kwa sasa maelfu ya wakazi wa eneo hilo la Mavoko, kaunti ya Machakos, wameachwa bila makao kufuatia ubomoaji unaoendelea. Wakazi hao wamefurushwa kwenye ardhi hiyo ambayo inadaiwa kumilikiwa na kampuni ya East African Portland Cement. Kalonzo amelalamikia jinsi shughuli hiyo ya ubomoaji inavyokiuka haki za kibinadamu. This matter has brought to the fore the unfortunate suspension of people's basic rights, human rights. We reiterate this is a matter of urgent national importance, and that you are called upon and ready to stand yet again in the gap. Wakazi wa eneo la Mavoko wanamtaka Rais William Ruto kuamuru ubomoaji huo kusitishwa. Wakazi hao wameitaka serikali kutekeleza haki kwa usawa, wakidai kwamba pia ni Wakenya ambao ni wazalendo. Licha ya ubomozi kuendelea, wakazi hao wamesema wapo tayari kununua ardhi hiyo kwa njia ya halali. Rais aunge tusamea sisi kaploti ka 50 by 100. Kaploti tu ya 1600 kutusamea. Kama umeweza kusamea deni kubwa ya sugar sector. Wale walipora Sony, wakapora Mumias, wakapora hizo sugar factories. Sugar zikaenda chini, zikaanguka. Na tukaona ukitokea na ukafanya nini? Ukasamea. Sisi rais utusamea na tuko tayari kulipa. Hapo jana mbunge wa Mavoko Patrick Makau alihojiwa na idara ya upelelezi na jinai nchini DCI kwa muda wa saa 2 kuhusu utata wa ardhi huko Mavoko. Inadaiwa mbunge huyo ni miongoni mwa watu wengine 29 ambao wanatarajiwa kuchunguzwa na DCI kuhusu utata wa ardhi inayomilikiwa na kampuni ya East African Portland Cement. The last 6 days have been the darkest moments of residents of Mavoko. I want to say and I categorically condemn the demonstrations in the strongest word possible. Walioathirika na ubomozi unaoendelea Mavoko ni pamoja na wafanyabiashara, wamiliki wa hoteli, wanafunzi, waumini wa madhehebu mbalimbali na watu binafsi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.